Round in the ambed says Spailers took a back. One man took a back. Manzi, I'm back. Ticken your tack. Upo pan spot. Songa na clack. Rasa ni flat. Puso ni black. Form ni gani now yuko back. King ya surrender. Man blame na pretender. Yo lolo defender. If yaba agenda. Jwele kijani yo serve me tender. Tukipata nji yani hizo haga ni meja. Namba ni mgeja ukipewa pepeta. Mapepo kemea. Uyo manzi ako try. Ebu kam takuwe. Kikam na we fala basi ball utaget. My fans li go back now a kill na intrap. Ganja na track chua kuna kutens. Kama fala wa press. Kikaza ukipen nita oran paste. Jora sapa niko back na dania niko wax. Manzi fida me kubalia tupeleke back. Tuko back. One man again. Tuna tick tack tack a lion's den. Tuna feel so high. Ganja na tray. Uwi nigga tata akiskea ana tray. Kuna venye nina feel. Kuna venye nina die. Kuna venye nita fry. Nikiskea kwa dry. Tuna touch touch. One baka saba. Spoilers siwa chafu bila waba. Sisi ndiyo wale wajanja. Leta jinga tukupige tumapanga. Kina kanambo wata kutuhanda. Siwa baya yane kina papa. After this na waban kabana. Boss chill. Okay, tunashika bila shuka, tunadara panda shuka. Tunafisto kuma nyuma, leta miti, leta chuma. Kina njari na washuka lazima kuwasuka. Leta fimbo ya chuma, ita simba wajuja. 1, 2, ita kanjo. 3, 4, tumetoka chano. 5, 6, jeshi makoro. 7, 8, big up jeshi la malolo. Tuko back, one man again. Tuna tick tack tack a lion's den. Tuna feel so high. Kanja ana tray, ui nigga tata. Akisikia ana tray, kuna venye nina feel. Kuna venye nina die, kuna venye nita fry. Nikisikia kwa dry. Ali ame come to design ya bantu. Wale kina nyambu, njero na wambo. Madem na wapenda kwanza zile mbili mbili. Uko nyuma pia mbele Brookside. Fodi ili kamu njure akarini. Bigger one dance wadi nae chop chop. Mless ogopa esabu adikapa. Pada mimi ndiye papa kaka yake. Nika Davi jenga chuki na pomoa. Rungu nae no chomoa. Teke teke toka mbio damn sexy. Ameweza akipiga one drop juu chini ameweza. Na team tuko strong bia beat zinasema. Tuko back one man again. Tuna tick tack tack a lion's den. Tuna feel so high. Kanja na tray ui nigga tata. Akisikia ana tray. Kuna venye nina feel, kuna venye nina die. Kuna venye nita fry, nikisikia kwa dry. Okay, I'm back, TikTok me talk. Maybe to 10 nil, you look for comeback. Back to back, thanks for that. Story ikishika, madem wanafika. One man again, ikikam tuna flow. Madem watingishe wakiruka dance flow. Mim tamu mim kali niko nani na sijali. Chora sabango makali, alimenta na jabali. No kutoka chano, kali jogo Federico wanatesa chano. One man again, tumetoka chano. Tuko back, one man again. Tuna tick tack tack a lion's den. Tuna feel so high. Kanja ana tray, ui nigga tata. Akisikia ana tray, kuna venye nina feel. Kuna venye nina die, kuna venye nita fry. Nikisikia kwa dry.